cover. Mama, huyu mtoto hapa. Huyu mtoto, mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto huyu ataendelea kulipa ile mikopo tumekopa leo. Wewe ukiwa umeenda kidogo tie kitu hapa nyuma. Umeona hiyo mkopo? Na sasa hii watu azimio wanataka ati wanataka tukope zaidi. Nyinyi mtakubali hiyo? Utakubali tuwe katika mateso? Tuendelee kukopa? Nataka sasa na waomba ukipiga kura unajipigia wewe mwenyewe na wale watoto wako ambao bado hawajazaliwa. Hivyo tujiangalie kama watu. Na mimi nataka kuwauliza huyu kijana anaitwa Sakaja. Mimi nimekuwa gavana najua kufanya kazi. Na mimi najua magavana najua kazi. Hakuna haja ya kuteseka. Machako tumekuwa number one kwa sababu najua kazi ya maendeleo. Ndio tunafanya chap chap. Huyu Sakaja na mpigia kura. Napigia kura watu wangu. Na huyu kijana hasla. Si huyu kijana anajua kazi. Nilifanya average ya miaka ya hasla na deputy yake ikakuwa 55. Nikafanya ile watu azimio ikakuwa 79-80. Wanapasa kuwa wakipata ile pesa ya wazee. Kenya inataka wazee ama vijana? Nataka vijana wafanye kazi. Hii si kazi ya huruma unapatia mtu, ni kazi ya kupatia mtu ndio atusaidie. Asante na Mungu awabariki. Haya.